Jazz by Fifth. Oh my God. Awesome. Death and Straight. Jazz on in. Yogi. Yogi. Wake up. Amuka. Oda kulala by 10 umelala ka kuku. Yani mtu hawezi lala kwa hii nyumba? Amuka. Son. My son. Ebu jitokeze. Jionyeshe. Simama. Mbele ya watu. My son. Ona sasa umekaamsha na vile kamekuwa kakisirani. God damn. Oh, my son, please. Don't listen to your mother. She has nothing important to tell you. Najua hata kitu inasumbua kakatoi. Ni appetite. Kabla kalale kamekula unga mifuko mbili za ugali na omena za 300. Aje, aje. Hey, hapana, hiyo pia nimekataa. Yaani hakuna kitu nitaisema kwa nyumba mniamini. Ala sijui kwa nini niliolewa huko. Okay, skate place imekuchosha. Ondokni buana, tembea na Yesu. Mkefa nifungulie. Nifungulie tu. You stay out there, puny ass.